Yes. Currently kuna story ya Kimani Mbugua ina trend concerning status yake, health status yake. Yeah. And they've been saying, ama as you guys, nyinyi wote kaa you've been online, mmeona Kimani Mbugua akirant online na kimeka some questionable, akirecord some questionable clips na zenye zimefanya wase wakue concerned about his mental health. But as per what we know, as per what is alleged, ni madrain ndio zimefanya Kimani Mbugua kwe place yenye yako saizi. I don't know whether you guys have ever had any experience with madrain, and to be specific, bangi. Sijui kama you guys have ever had any experience with bangi. I don't know. I think kwa majority ya youths wenye wako out there from, niseme tu from age of 15, 14, almost 90% ya wasee ni kawa wametumia bangi. Ile experimental ama tu ile kupidu to clear pressure. So, yeah. Ni, I think ni story tu ime affect many youth sana. Yeah, and then pia imekuwa overhyped, like, saizi bangi tu ndio the in thing. Kau tumi bangi we si yule mse. Yeah. So I think that also has an issue, like, has a thing to do with the way my youth wengi wana consume bangi. Yeah, na sayi unaweza consume directly bila na bado uwekewe ubekiwe kwa keki ukule bila kujua. Na I think hizo ndo njia mingi tumejipata tumeanza kutumia hizi madrugs, na with the time unajipata umekuwa addict ile yenye wezi jitoa. Yeah. And most of the time tunapata our friends and companies ndio wana play a huge role in determining like the person we become. And in most cases, like the case ya Kimani, it is alleged that beshte wake, apparently Kimani wakati babake ana claim ali spikiwa drink during one of the parties he was having. So it's not like this thing yenye anatumia si ati bangi pekee ndio ina affect Kimani Mbugua. It is alleged that alispikiwa na cocaine. So you can imagine the impact, like first time user wa cocaine, like aliwekewa mob to an extent yenye alikuanga eye for 4 consecutive days. So we've seen the impact ama the repercussion of like consuming hard drugs imekuwa on ini tumeona through Kimani Mbugua. And oh, most of you, probably you guys, you've had like a first hand experience na such like side effects of my drugs. I think the question we should be asking ourselves, me kama alikuwa spike na hiyo drink for the first time na ikamu affect for 4 consecutive days, ndio? Na sahi tunaona vitu zingine bado zinatoka kwa online zenye anafanya. So is he still using the same drugs ama ni is it the story making nini making sense hiyo ya kuspikiwa? The other thing I think probably what I'm assuming, oh, the tremendous impact yenye the hard drug ilikuanga naye kwa brain yake ina bado ina ime extend until to date. Like you see, when you view something yenye ina interfere na mind yako and then ime kuna kanat kame switchiwa, na hiyo nat yezi like ni ngumu irudishwe like venye ilikuwa. Now can it go for like 1 month? Another end of 1 month. I think people are built differently, and the way the drugs affect people vary. Like there are people who like can use hard drugs and then they remain normal, ama they remain the way they were before using the hard drugs. But kuna wase tu wawezani na pombe na hard drugs. Me personally, I think for the first time nili kula keki imebekiwa na bangi, I felt the effect for like 7 good hours. So wale metumia cocaine na hizo mad drugs, kwa comment section unaweza tukomentia hapo kama kuna hiyo kitu can it affect you for like ile 1 week, kama ni story yenye unatumia hivi na inaisha hivyo. Na I kuna this thing with the drugs per se, kuna venye tu venye nilisema initially, kuna people who are like built differently. So I think it's upon you to know yourself ka you can consume hard drugs ama you cannot consume hard drugs. But the best thing ni ku avoid madrain. Exactly, yeah. Drugs zina kuathiri kiafya sana sana excess. My youth. Yeah.
unakuta agemates wako like unajiangalia na mse mwenye anatumia hard drugs and you're like ah mse anakaa older than you and probably you're older than that person. Na ni si lazima ikuwe hard drugs saa zingine pombe. Ukiangalia wale mavijana I think wanatumia pombe saa hii kama ni agemate wako utapata anakaa mzae. Then kuna hii story natokeanga wale mavijana utumia sana sana hizi ma spirits. Ukienda upate wamekaa kwa base plani I think they all look alike. Kuna ile symptom nini signs inaonyeshanga kwa mashavu imefura alafu anakaa brown brown hivi. They all look like ni kama ni mabro wamekaa pamoja. So I think ni story drugs tu achana na drugs maze. Focus kwa maisha yako, ufanye kitu meaningful na maisha yako. Back then while in high school kuna a certain mathematics teacher alikuwa anatuambia why are we criticizing wasi when you wana consume drugs ama wanatumia pombe? And then anatuambia ni venye tu hatuna pesa, that's why we tunasema atukunywi nini nini. But you know, that thing yenye alituambia, with time tumecome to realize, personally nimeona some of majority of my classmates wenye tulikuwa nao high school, former classmates, they are really like consuming like alcohol currently as we are talking. But it's because now wako na pesa, they can, they have their own money, they can like buy the alcohol and they can buy the drugs, it's easily accessible to them. And having money does not mean like you should go on spending it on like drugs and stuff. And then there are other ways za kujibamba kwa maisha. Ukienda bash, interact na wase, network na wase, create that like connection na wase. It's not a must to kuwe eye ndio kuwe na that confidence. Now, can I ask you a question? Is it really possible for mtu wende kitu kama bash na wale wase una interact now, I think wametumia ma drugs. Na level unataka at least wewe pia ukue level yenye wako. Is it really possible kukaa kwa place kama hiyo na utumii anything? Is it really possible? Yeah, kuna tu watu tu wako built up, wako built na hiyo psych. Like you see, wako tu naturally psyched up. So wewe utatumia soda ukienda mali kama utatumia soda na ujibambe. Kwa hiyo uwezi dance. Uwezi dance ukiwa ukiwa sober, uwezi approach mseka ukiwa sober, uwezi. Cuz in any case nini pombe ufanya wase wako nini? See, ukue hai, ukue hiyo level ya yenyewe wase wako. So you want to do the crazy things that these people are doing. You can't do those crazy things while like normal. Look, you are normal. Ah, some of us. By crazy things, hebu tuambie one of the crazy things unamaanisha, crazy things you must, yenye mtu anafaa kuwa. Miss, you, that was my question to you. Of which so, I said, it's possible mse kukua attend bash ni wase wanalewa na wakose kulewa. Personally, mimi, siyezi attend yo bash na nikue normal. Itakuwa ngumu. Now, sasa unaona ni wewe. But I believe kuna a good number of wasi wenye wanaweza attend such like bash. Because you know, you should not like exclude yourself from the social life yeah. Right? But while being part of the social life, you should watch, like you should look out for yourself. You should see to it that you don't like indulge in vitu zenye zitakuwa affect mentally, physically, and you know, in all aspects. So, in as much as tutajibamba, tutajieka outside there and then interact na we have fun, I think the best thing ni kujipenda. And I think the main thing hapo ni you have control of your life. Yeah. Now, try to make decisions based on who you are. Try, yani ujue we ni nani penye umeenda, usiende na ile influence ya wase hapo hivyo, jifanye ni kama umetoka mahali fulani. Umejua watu wako build tofauti tofauti. Yeah. Na wanatoka kwa familia tofauti. So, be yourself wherever you are. Usijaribu kupretend ndio please your fellow peers. Unaona kitu kama hiyo. Yeah. Tunaitanga mob psychology. Exactly. Like when you go to a place and you see like unapata majority au wase wanafanya certain thing and then you find yourself also doing the same thing. It's definitely like if you're able to withstand the mob psychology and then you're able to like identify yourself, have like a unique identity, itakuwa helpful sana kwako. And to what extent do we understand the excessive consumption of alcohol or drugs is harmful to your health? Ama we just tunaionanga tu hapo kwa advert and then we just leave it there. And I think the most important lesson yenye unaweza pata kwa hizi ma drugs, wangajaribu kuangalia your environment, wangalie wale majirani, people wenye maisha yao imekuwa ruined na alcohol.
Mm-hmm. I think the previously kuna story we featured ya lecturer fulani. Mm-hmm. Alikuwa maisha yake ilikuwa ruin na alcohol, na I think kuna iko kwa one of the videos zenye ziko hapo hivyo. Unaweza yeah. browse uone. Huyu ni mtu alikuwa tu fiti kabisa anapata salary poa, na alcohol ilikuja ikamruin kabisa, na saa hii is normal. Mm, alikufa yeah. by the I think he died like a week after the interview. Yeah. After alikufa a week after we did the interview. Mm. So this guy, and you know one thing that like kitu inanishangaza, it's all about friends, because yeah. ni best yake ndiye ali exactly mweka kwa hizo ma drugs, na ni ngumu sana for the first time best yako atakwambia oh kama I buy you nini, na anaweza spend kwako dofiti sana, so weka kawe si mjanja, utajipata umeingia kwa hiyo mtego juu for the I think kama 1 month 2 months hivi atakununulia pombe ile mzuri kabisa. So wewe ile kitu itaingia kwa system yako, useme ah why not, wacha leo mimi nimepata mshande, wacha niende ni kuharibu. So inaenda ni trend, inaenda tu hivyo mpaka unajipata uwezi survive bila hiyo kitu. Yeah, yeah. So as we wrap it up, we are not saying you don't consume alcohol. Yeah, we are not like endorsing consumption of alcohol or hard drugs. Yeah. What we are saying is live a responsible life. Yeah. And will be well with you. Yeah, have control with your life, maze. Na hata we ni use out there, jaribu kufanya kitu meaningful na maisha yako. So, until next time, peace out.